guys, how are you? Kwa hiyo baada ya tarehe 7 August kuposti course ya cryptocurrency, tarehe 23 nikawaambia ITV kwamba wao wana promote Ponzi scheme, na hii baada ya kutoa hiyo video yangu. Inayofuata tarehe 23 hiyo nikamfuata Nape Mnauye. Hii hapa. Huyu hapa waziri wetu mheshimiwa. Huyu hapa. Kama imekosea wanani wake Nape Mnauye. Huyu hapa. Na nikamuuliza, nikamwambia unazungumziaje ongezeko la makampuni ya kitapeli ambayo hadi kituo cha ITV Tanzania wanawatangaza bila hata aibu, makampuni ya Ponzi scheme yanayowaibia vijana wa Tanzania usiku na mchana. Nikamconnect na video yangu hii hapa. Nape Mnauye huyu hapa. Kama sio tweet yake aseme, kama sio yeye. Nikaweka na ITV hapa. Action gani ambayo imechukuliwa? Kwa hiyo guys, mimi ninavyosema guys, na ushahidi kabisa ni watu hawakujibu kitu. Kwa hiyo guys, kuweni makini kwenye haya mambo. Usimwamini mtu wote zaidi yako. Fuata channel nzuri, uelekezwe vizuri, ujue mambo financial literacy, mambo ya finance yanaendaje, awe madudu yako sijui umepata 10% kwa siku sijui. Guys, kuweni makini sana. Nobody will help you. Nilimtweet, nikamtag, nikawaambia na ITV, hakujibu chochote. Kwa mpaka leo hii I don't know atazungumzia nini kuhusiana na hili swala. Ushahidi ni huu hapa. Toka tarehe 23. Hiyo hapo hiyo tweet hiyo Nape Mnauye. Mnavyoiona hiyo. Kwa mtu atakayebisha, okay, haina shida, ngoja tuingie. Mtu mwingine anaweza kusema, huyu si huyu hapa. Mbunge wa jimbo la Mtama, Simba wa Vita, a leader should be an agent of change. Na tweet zake hizo amekuwa verified kabisa. Amekuwa verified. Nilimweka toka tarehe 20 ngapi hiyo. Kwa hiyo guys, sio kwamba mimi naongopa, siongopi guys. Yaani hapa usalama wa mtandao unaanza na mtu binafsi tarehe 10 August. Sasa utajijua wewe mwenyewe. Naona hilo ujembe wako. Kwa hiyo guys, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nasema. Ni yeye mwenyewe na mimi ndo nilimtag na I don't know what to say. Kwa hiyo kwa nyinyi wote ambao mnaamini kwamba viongozi watakuja kukusaidieni kwenye haya masuala, mmeingia kwenye liponzi scheme huko, unajua kabisa hili liponzi limekupiga afu unakimbilia kwa viongozi. Hakuna atakaye kuokoa my dear. Hakuna atakaye kuokoa. Na wale wote walikuwa wananitukana. Poleni sana. Watu zenu unaona mshahara sasa hizi. Nice day.